Ebwana, sasa hivi ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, issue ambayo ina trend au ipo kwenye headlines nyingi sana ni issue ya aliyekuwa bosi wa KFCB Ezekiel Mutua kubanduliwa ofisini, sio? Sasa hii ni issue ambayo sasa hivi ina trend kwelikweli, na nimeona kuna masters wengi sana ambao pia wengine ni wachekeshaji, wengine ni wasanii wa kuimba, wamejitokeza kabisa na kuonyesha hisia zao kutokana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Sio, na miongoni mwa watu ambao wamezungumza ni Eric Omondi. Of course unafahamu vizuri kabisa Eric Omondi hajakuwa na mahusiano nzuri, ukiangalia namna ambavyo industry ya uchekeshaji ilivyo. Kwa upande wa Eric Omondi kumekuwa na matukio mengi sana, mara wanavurugana na vitu vya namna hiyo, wanabadilishana maneno kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka sasa hivi inaonekana kwamba issue ambayo ina trend ya kwamba boss Ezekiel Mutua mheshimiwa, kivyovyote vile ambavyo utamuita, amebanduliwa ofisini. Inaonekana kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia kweli. Sio, sasa Eriko ameandika bwana message fulani hivi kwenye Instagram account yake, na akasema kwamba I said before September and you thought it was a joke, you cannot buy the hand that feeds you, we are your employers, I told you your only option was to apologize to the entertainment industry for your unfortunate remarks, but I guess it's too late. I don't know how true or false the word going around is, but I still promise you, unless you apologize and change your ways, hautakuwa kwa hiyo ofisi by September. Sio, sasa kutokana na kitu ambacho amechapisha Eric Omondi, inaonekana kwamba inadaiwa, sio kwamba tumepata taarifa rasmi kwamba ameondolewa ofisini, lakini zidi kutufuatilia, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea kwa ukaribu zaidi, ujue ni kitu kipi ambacho kinaendelea. Lakini sasa hivi tunakupa tu za chini ya carpet kitu ambacho kinaendelea sasa hivi pia na kwenye mitandao ya kijamii. Tunaweza kusema kwamba inadaiwa kwamba ameondolewa ofisini. Na by the way, wasanii kibao wamekuwa kinungunika kutokana na namna ambavyo wamekuwa kifanya kazi au namna yake ya ufanyaji kazi Ezekiel Mutua kwenye afisi za KFCB na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tujajua rasmi kitu ambacho kinaendelea, lakini zili kutufuatilia, tutakuwa tunahakikisha kwamba tunakuletea namna ambavyo inatakikana. Wewe mwenyewe issue hii unaweza kaizungumziaje? Umesikiliza namna ambavyo Eriko amezungumza hapo? Of course amekuonyesha kwamba hakuwa anafurahia labda namna ambavyo Ezekiel alikuwa anafanya kazi yake, na of course hata yeye mwenyewe alikuwa anatamani labda atoke kwa ofisi, mtu mwingine labda achukue wadhifa huo na vitu vya namna hiyo. Sasa maoni yako ni gani? Hebu nitupie hapo kwenye comment section, na uniambie pia unahisi ni nani anaweza akachukua nafasi hii na iwe nzuri zaidi, au msanii gani ambaye unaweza kufikiria anaweza kupata hii nafasi au anaweza kupewa hii nafasi na akaifanya namna ambavyo labda wasanii wengine wanaitaka. Chia maoni yako kupitia sehemu ya comments, na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya na nyingi kila wakati.